nanyi ndugu zangu kwenye mapenzi mema tuliojumuika katika ibada hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, ulipo niomba nije kwenye nafasi ya leo na kutoa neno, ulisisitiza niongee kwa kifupi. Nadhani kwa sababu uliogopa naweza nikaongea kwa kirefu sana. Baba Askofu Mkuu, katika hilo la ufupi na kuahidi nitakutii kabisa kwa sasa. Zamani niliongea mengi, lakini sasa sina ya kuongea. Kwa hiyo nitaongea kwa kifupi kweli kama alivyo niagiza Baba Askofu Mkuu. Wapendwa, kama kwa wale ambao tulikuwa pamoja katika ibada ya jioni ya jana, tulivyoelezwa vizuri sana na Baba Askofu Kilaini na imerudiwa asubuhi ya leo, kwamba tupo hapa, neno letu kubwa ni kumshukuru Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa kwa makuu aliyomtendea Baba Askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka. Na moja kati ya makuu aliyomtendea ni kuweza kumpata mrithi kiongozi wa jimbo kuu la Tabora, akiwa ye mwenyewe Baba Ruzoka akiwa hai, na kumuona huyo mrithi wake. Hii ni baraka kuu. Katika muda wangu mrefu wa askofu, najua kwa majimbo machache ambayo wale waliochukua madaraka wali waona watangulizi wao au waliweza kuishi na watangulizi wao. Mimi nilikuwa mmoja kati ya waliokubarikiwa na neema hiyo. Kwa hiyo nikikueleza siri hiyo, Baba Askofu Mkuu, uniamini, kwa sababu na mimi nimekuwa na baraka kama ya kwako. Lakini kufupisha yote, kwanza tutafakari juu ya neno la Mungu tulilosikia sasa hivi, na ningelipenda tuichukue injili tuliyoisikia katika ibada ya takatifu kama fundisho kwetu la kutoa shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Hapa tunapewa kwamba kuna mtu mmoja tajiri mwenye talanta zisizokuwa na idadi, anataka kusafiri. Sasa hataki kwenda na mali yake yote hiyo mfukoni, asije akakumbana na majambazi wakamnyang'anya. Sasa naona njia bora ni kuwakabidhi baadhi ya watu wake waweze kutunza hiyo fedha. Akamkabidhi moja talanta 1,500 na mwingine 2,000
sio talanta 5000, talanta 5, nyingine 2 na mwingine 1. Sasa ndugu zangu, hiyo inatuonyesha taji ambalo Mwenyezi Mungu ametupatia kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu. Hakuna hata mmoja wetu tutambue hili aliyeachwa na Mwenyezi bila talanta, bila paji. Mwenyezi Mungu anatugawia, na injili imesisitiza sana, akiwagawia mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, lakini wote kulingana na uwezo wao. Uwezo wao. Kwa hiyo linalotaka kusisitizwa hapo ni kwamba Mwenyezi anatupatia yote kulingana na uwezo wetu. Yule wa talanta 5 anapata nyingine faida 5, nyingine 2 anapata nyingine 2. Sijui kwa nini yule wa 1 alishindwa kupata hata 1 ya zaidi ya faida. Sijui kwa nini. Hawatuelezi katika maandiko matakatifu, lakini tunaweza tukafikiria kulingana na maisha ya kawaida. Mkiwa mnafanya kazi mbele ya mtu mmoja, kwa mtu mmoja, mko watatu, mkajua kwamba amempatia moja talanta 5 na mwingine talanta 2. Wewe ambaye umepewa talanta 1 ungejisikiaje? Nadhani tungekuwa na maswali, hata ingekuwa ni sisi. Kwa nini mimi amenipa 1 tu? Kwa nini amenipa 1? Lakini hayo ni mawazo ya kwetu. Injili haiongelei kwamba aliwaita wote pamoja akawagawia. Lakini aliita, aliwakabidhi kila mmoja kulingana na uwezo wake. Sasa la muhimu ni hili. Ni kwamba Mwenyezi Mungu hajamwacha mtu yeyote kati yetu bila talanta, bila paji, bila kitu cha kuweza kufanyia biashara na kuzaa faida hata moja. Kila mmoja wetu ametupatia, tumepokea zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tusifuate haya mawazo ya kibinadamu ya kwa nini mwenzangu ana akili zaidi kuliko mimi darasani, au kwa nini mwenzangu biashara yake inaenda vizuri zaidi kuliko ya kwangu. Kwa nini na kwa nini na kwa nini? Yule wa 2 angetazama au angeenda kwa mtindo huo, kwa nini mimi sikupata 5 nimepata 2 tu, kwenda na yeye asingezalisha chochote. Lakini wote wa 2, kila mmoja ametumia paji lile alilopewa na Mwenyezi Mungu, na akawa amezalisha faida 2 maradufu. Hiyo ndio shukrani kwa Mwenyezi. Kwamba Mwenyezi ametupatia kila mmoja vipawa mbalimbali.
hatuna haja ya kutazama mwenzetu amepata ngapi, lakini tutumie ile ambayo tumeipokea kutoka kwa Mwenyezi na tuzalishe maradufu kutokana na kile. Iwe unakiona ni kidogo, unakiona ni kikubwa, Mwenyezi Mungu hadanganyiki juu ya uwezo wako. Haweza kakupa talanta tano, wewe uwezo wako ni talanta moja. Utapuruga, utachanganyikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi akikupatia kiwango cha talanta, kiwango hicho ndicho kilicho ndani ya uwezo wako, na wewe kifanyie kazi. Sasa injili tuongoze mpaka hapo. Baba Paulo. Kwa macho yetu ya kibinadamu, hasa kwangu ambaye nimefanya kazi nawe kwa muda wa miaka mingi, naweza nikasema bila wasiwasi wowote, ingawaje sitaki kuwa mwenye hukumu ya mwisho kama ningekuwa Mwenyezi, lakini naweza kusema kwa, narudia, kwa hukumu yetu ya kibinadamu, wewe ni yule aliyepewa talenta tano na umezitumia. Mengi yameelezwa ambayo yote ni kweli, lakini sio yote yaliyoelezwa juu yako. Ningekuwa na ruhusa, ningeweza kuongeza mengine mengi ninayoyajua, lakini tumeshaambiwa tuishie hapo. Hakika yake Baba, ulipewa talanta tano na umeleta kwa ajili ya kanisa lake Kristu talanta nyingine tano ambazo ni faida. Manake umefanya vema maradufu. Kwa sababu hiyo tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu pamoja nawe, na kwa niaba yako pia kumshukuru Mwenyezi kwa kazi njema uliyoifanya. Lakini Baba Pauli, hujamaliza kazi. Hii ni mipangilio ya kibinadamu, miaka 75, kwa hiyo lazima ustaafu. Nalisema mbona mimi nilijua maaskofu mazee kabisa zamani, miaka 80, na bado anang'ang'ania, sio kung'ang'ania, bado anaruhusiwa. Anaruhusiwa hakustaafu. Kwa amekufa zamani zile maaskofu wa miaka 50, miaka 90, umri mkubwa kabisa. Sasa kama mpango wa kibinadamu umekufanya uitwe mstaafu leo, kama mimi ninavyokuwa mstaafu tayari miaka 4 iliyopita, hii haituruhusu Baba Pauli kukaa na kusema nilishafanya yote nikaketi, nikakaa kiwetewete. Hapana. Pamoja na kazi nzuri uliyofanya, tunategemea kwamba Mwenyezi Mungu ametoa paji la kwamba umuone anayekurithi, na una kazi ya kumsindikiza huyo anayekurithi katika kazi hiyo. Bila kinyongo, bila kutumia mabavu, bila kutumia chochote kile, kumweleza mipango yako hii ilikuwa ni ipi,
lakini nasema bila mabavu ya kwamba lazima sasa afuate hayo uliokuwa umefanya. Utakufa kwa mpigo wa moyo ukiwa na moyo. Wewe elekeza, ongea naye, alafu namwachia. Maana yeye sasa ndiye askofu mkuu wa Tabora. Mwachie, yeye atahukumu lipi ninalofaa. Lakini labda nimwambie na huyo mrithi wako, Baba Mwadhama, Baba Kardinali, nawe pia ni baraka kubwa uliojaliwa na Mwenyezi kuanza kazi ukiwa na mtangulizi wako. Hiyo ni baraka kubwa ya Mwenyezi Mungu, usikose kuitumia. Sekeleza, pima matunda yanayokuwa mazuri ya kazi yatakuwa ni ya kwako kuanzia sasa. Lote linalofanyika itakaloonekana zuri limefanyika katika jimbo kuu la Tabora ni juu yako, ni sifa yako, ni ufanisi wako. Lakini ingekuwa bahati mbaya ungepuuzia kabisa usimsikilize mtangulizi wako, manake huanzi tabula rasa, unaanzia mahali ambapo pamefikishwa na watangulizi wako na wengine, hata wengine waliokwisha kufa. Kusoma historia yao na nini, walikuwa na mipango ipi, kwa nini hii imeshindwa, ipi iwe ni kazi yako kufanya hivi. Ndugu zangu, nadhani naanza kushindwa kumtii Baba Askofu Ruzoka. Naongea mengi mno. Naomba nimalizie hapo. Tumsifu Yesu Kristo.